Ndugamano igie gukuruhanio kwa hurani iturwa othe agiturwa kia mutongoria wa bururi. Ndereti ne agi bururi ne thiete na mbere kuhiuhio rugare wa kiuteti. Makiria kuma kuri aria marahuranira giturwa kiu ta andu kiumbe. Munini wa muhuraniri u President Joe Nyaga Moses Maranga. Ugite ni mehariire kuhuthira njira ciothe cia kiwatho. Utigirira ni makuruhanio ndereti ne hatare muthutukanio o wothe. Every Kenyan who has been cleared by the IBC to run has a right to participate in any public function, especially being able to sell their policies to the people of the Republic. Now, telling us a 5% rating, we do not know what method they are using, we do not know who appointed them, we do not know the paymasters behind that, and therefore that is unconstitutional, it's wrong, it's unfair, and we will reject it from the word go, even if it means through litigation. Ningi Maranga ni okirire ria makoretwo makiugate kihitahitaniro kia o president ni henya ria barathi igire gatagati ka mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na murunawe wa NASA Raila Odinga. Hizi vitu haziwezi zikatushinda. Tunajua hata kama ni farasi imevunjika mguu, tunajua moja imeiba mashamba, ingine imeshindwa kutengeneza bei ya chakula hapo chini, na kuna wengine pia walikuwa pale mbele wakikula wakisema nusu mkate. Tunajua hawakusaidia wananchi. Sasa hizi wanatuambia ati ni farasi wawili. Wananchi lazima wajiangalie, wakienda pale polling center wajue ni nini haswa kinafaa waangalie kabla ya kupiga hizo kura. Maranga araragio county ya Bugoma. Udwa gotafanya mushemanio na hurani iturwa kiobe kuri uretie mwige gukamathura. The gubernatorial candidate for Girifotera Kameme TV. Jitagumwa ura wagunya.